Ya kwanza an-nikahu hisnu min ahsani ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tunaoa kwa sababu ndoa ni miongoni mwa sindano za kinga zinazokinga mabalaa katika ummati Muhammad sasa. Na ndio maana hapa tutakula ubwabwa. Tunakula ubwabwa kwa sababu huyu bwana na huyu binti wametuongezea kinga katika ummati Muhammad, mabalaa yasifanyeje? Yasishuke. Ni moja kati ya kula ubwabwa hiyo. Tunasherekea tumepata kinga. Mwenzetu katuongezea kinga. Kwa hiyo ndoa ni kinga miongoni mwa kinga za ummati Muhammad. Na ndio maana kuna hadithi inasema an-nikahu min sunnati. Ndoa ni katika sunna zangu sababu ni kinga. Hiyo sababu ya kwanza. Sababu ya pili, shekhe uchunge sana hii. Na mke wachunge sana. An-nikahu kasbun min aksabi walidaika. Ndoa ni chumo katika machumo ya wazazi wawili. Kwa hiyo leo wewe umeoa leo, wazazi wako wameongeza mtaji katika baraka za kuingia peponi. Kwa hiyo ni lazima uichunge ndoa. Kwa sababu kuichezea, unachezea mtaji wa nani? Wa wazazi. Ni tatizo kubwa sana hilo. Na ndiyo maana wako watu waliacha bila sababu za msingi wakafinisha kabisa maisha yao. Na kuna watu waliacha wake zao bila sababu za msingi, wana maradhi hayatabiriki mpaka leo. Kuoa ni chumo katika chumo la wazazi wako wewe. Ukikutana na mkeo kitendo, mzazi wako anapata thawabu na anafutiwa madhambi. Kwa hiyo lazima uchunge sana. Ukikaa na mkeo mkacheka, malaika upiga vigeregere. Wazazi wako wanaandikiwa thawabu na wafutia madhambi. Lakini leo tukai na watu, unakaa kwenye na hivi michezo ya Uingereza imeanza. Watu wanajigi zote ziko hapo. Kwa lazima ujue katika sababu za kuoa, umeoa ili wazazi wako waongeze mtaji. Hiyo ni faida kabla hata hujazaa shekhe. Ni faida kabla hata hujazaa. Lakini pia kwa nini unaoa? Unaoa kwa sababu an-nikahu tibu min maradhi ghur. Kuna ugonjwa huo unaitwa ghur. Kuna ugonjwa unaitwa ghur. Ni kama vile usingizi. Kuna usingizi unaitwa ghur. Mwanamke ugonjwa huu anao na mwanaume anao. Wewe hapo ulipo baba harusi ni mwanamume, lakini una sehemu ya wanawake. Na pale baba bibi harusi alipo ni mwanamke, lakini ana sehemu ya wanaume. Au Sheikh Mahmud wewe hauko hivyo? Hauna sehemu ya wanawake? Sallu ala nabi. Allah. Au kaka Aisha hauna sehemu ya wanawake? Eti huna sehemu ya wanawake? Sheikh anasema yeye hana sehemu ya wanawake. Ni kwa Sheikh huna sehemu ya wanawake huko. Wewe ni mwanaume tu. Huna sehemu ya wanawake. Basi ana tatizo. Sheikh Aisha utakuwa na tatizo. Sheikh hapo ulipo wewe ni mwanamume, lakini humo ndani ya mwili wako kuna sehemu ya wanawake. Na mkeo ni mwanamke, lakini ndani mle anayo sehemu ya wanaume. Faliyamdhuril insanu mimma khuliqa. Khuliqa min ma'in halafu sulbi na taraibi. Nini sulbi? Ni mbegu zinatoka kwenye nini? Kifua cha mwanamke, au sio hivyo? Na taraibu ni mbegu zinatoka katika mgongo wa nani? Sasa unasemaje Sheikh Mahmud, wewe huna? Huna mbegu za babako na mama yako hapo? Hazipo. Sasa chakaishi huna? Ah, ukumbie mkakubali. Kwa hiyo sisi tulipo hapa, mimi nilipo hapa ni mwanamume, lakini ninayo sehemu ya, kwa sababu mwili wangu umetengenezwa na mbegu za aina mbili. Mbegu za baba yangu na mbegu za nani? Za mama. Sasa zile mbegu za mama zilizomo humu ndizo zinazohitaji mimi lazima nipate nani? Mwanamke. Na huyo binti aliolewa kwa sababu anazo mbegu za mzee Ismaili, ndio zinahitaji apate nani? Apate mume. Sijui nimeeleweka. Kwa hiyo kile kitu kinaitwa huru. Sijui nimeeleweka. Ndio maana tunataka hivyo. Unatamani mwanamke kwa sababu ndani ya mwili wako kuna uke. Na mwanamke anatamani mwanaume kwa sababu ndani ya mwili wake kuna nini? Kuna uanauke. Ndivyo ilivyo. Mwisho namalizia baba harusi. Kuna kitu ambacho tumekipoteza sana. Katika Uislamu kuna kitu kinaitwa asamaru. Kinaitwa, so ile samari ya Kiingereza inaitwa asamaru.
Samaru ni kikao cha kukaa na mkeo kabla hujalala usingizi. Na hichi kikao kinatakiwa ukifanye kila siku usiku, labda uwe unaumwa au uko safari au labda kuna msiba. Umepata msiba, unaumwa, unauguza, uko safari. Lakini kila siku usiku kabla hujaingia kulala, mkeo hajaingia kulala, mmemaliza kuogeshana, kuna kikao kinaitwa asamaru. Samaru ni kikao cha kukaa wewe na mkeo kujadili yaliyopita na kujadili yatakayokuja kesho na kesho kutwa. Mkeo kaunga chumvi imezidi. Alifanya hivi. Mna kikao jioni, wewe msubiri tu. Funga moyo. Jioni mkifika hamjaingia kwenye usingizi, sasa mke wangu leo umenikosea. Leo tulikuwa tumepanga tule dagaa, lakini nimekuta maini, ni vipi? Wengi huwa hawahoji. Mkipanga dagaa ukakuta maini huwa uhoji. Lakini ukipanga maini ukakuta dagaa unahoji. Yote unatakiwa lazima uulize. Inaitwa samaru, ni kikao cha kukaa kujadili. Mke wangu leo umepaka rangi, lakini nilikuziwia na Uislamu hautaki, ni vipi? Usiingie tu jumbani hivi. Mbona naona kuna rangi zimepakwa? Unacho kikao usiku kinaitwa samaru, shekhe. Sijui umeelewa? Na vizuri ukao unauliza, sio kulaumu. Wanaume wengi tunalaumu badala ya kufanyaje? Kuuliza. Kwa hiyo unakaa kikao kinaitwa samaru. Sasa kikao hiki ukikaa shekhe, unapokaa kwenye kikao unatakiwa ufanye mambo manne, ndio namalizia. Kwanza wanasema ataqarrubu. Unapokaa na mke kikao hiki lazima uhakishe umemkaribia. Sio yuko kwenye kochi na wewe kwenye kochi. Kwenye kule na wewe ataqarrubu. Wanachona wanasema uwe umemkaribia, yani kiasi cha kugusana. Lakini wanasema mkikaa kikao hicho, kinachofuata kingine wanasema dauratul ainaini. Mkikaa kwenye hicho kikao lazima uhakishe unazungusha macho yako na yeye anazungusha macho yake, sio kudoleana. Lakini cha tatu kinatakiwa ufanye nini? Almumasasatu. Almumasasatu ni kutembeza mikono katika mwili wake na yeye atembeze mikono kwenye mwili wako. Alafu ya nne, qaulu tahdhi'i, ipatikane sauti ile sauti ya ugonjwa ugonjwa, so sauti ya kufoka foka. Alafu mnaulizana taratibu pale. Ukifanya hivi shekhe, utakuwa umepatia suna ya ndoa. Vinginevyo shekhe, utakuwa umeingia kwenye ndoa barazani kwa mzee Jondama, hujaingia chumbani. Na haya ndiyo matatizo ya ndoa zetu za leo, nisema zina mikosi. Watu hawakai. Mtu anakuja tu vipi, walipanda chumbani vipi. Hata ukiwauliza baadhi ya watu hapa, mara ya mwisho na mkeo mmeogeshana nini? Atacheka tu, shekhe, mara kuogeshana shekhe ni kila siku shekhe. Labda wagonjwa. Na hiyo ni suna katika suna za lazima . Kwa hiyo namalizia, ufanye samaru. Ufanye samaru, nakaa na mkeo, nakaribiana, unafanya dawa tu laineni, kama ujui kuzungusha, waone wazee wako hapo watakueleza jinsi ya kuzungusha macho. Waswahili wanasema kwa njia mkato huo wanasema kurembua. Lazima umrembulie na yafanye hivyo. Akurembulie. Sio unamkodolea afu wewe unamwambia, "Mbona unirembulii? Mbona unirembulii?" Huwa inatakiwa wote wafanyeje? Warembue. Mwanamke arembue na mwanaume. Maelezo haya yanaelezwa na sahaba mkubwa Ibn Abbas radhiallahu anhu. Ibn Abbas anasema, "Inni atazayyanu li zawjati kama tatazayyanu bi." Mimi huwa ninamfanyia miondoko mke wangu kama yeye anavyonifanyia miondoko. Na usiku pia shekhe, kama siku moja moja hivi umewahi nyumbani, unaambia mke wangu nipe kawanja kambali, na kupika kawanja kambali. Alafu unaambia ni suna, alafu asubuhi unawahi kunawa shekhe. Maana ukitoka nao hivi unaanza kuwa shida. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.